Na msikilizaji popote ulipo, ombi langu na matumaini kwa ubora wa afya na kukaribisha kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Charles Kangwana. Zoezi la kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto liliingia siku yake ya pili hii leo kwenye bunge la kitaifa. Waliopiga msasa hii leo ni pamoja na Profesa Kithure Kindiki, Profesa Njuguna Ndungu, Aisha Jumwa, David Chirichir na Moses Ekuria. Watano hao walifika mbele ya kamati ya bunge inayopiga msasa. Zoezi hilo litakamilika tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba. Mkurugenzi mteule wa idara ya upelelezi wa jinai Amin Mohamed Ibrahim ataapishwa siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi huu kwenye majengo ya mahakama kuu nchini. Amin aliteuliwa na Rais William Ruto kuwa mkuu wa idara ya DCI Jumamosi tarehe 15 mwezi wa Oktoba baada ya kupigwa msasa kutoka kwa idara ya polisi. Jaji Mkuu Martha Koome ataongoza kwenye zoezi litakalofanyika hapo kesho wakati Amin atachukua kiapo. Na kwingineko, hali ya mshangao na huzuni imetanda kwenye kijiji cha Ikangi, kaunti ndogo ya Mwea ya Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, kufuatia mama mmoja kujitia kitanzi. Washahidi walioshuhudia tukio hilo wanasema walikimbia kwenye eneo la tukio baada ya kusikia kilio cha mtoto wa miaka miwili. Walipofika karibu na mti wa kahawa, walipata mwanamke aliyefunga kamba akining'inia huku mwanawe akiwa chini ya mti akilia. Mwanamke huyo alionekana kuwa wa sehemu tofauti baada ya wanakijiji kushindwa kumtambua. Na kwenye taarifa za michezo, mwanariadha Faith Kipyon ameteuliwa kwa mmoja wa wale watakaowania tuzo ya mwanariadha bora wa kike wa mwaka. Mwingine aliyeteuliwa kutoka hapa nchini Kenya ni mshindi wa mbio za masafa marefu Eliud Kipchoge ili kuwania tuzo ya mwanariadha bora wa mwaka jinsia ya kiume. Na kwenye soka, siku ya jana kulifanyika sherehe za kutoa tuzo ya Ballon d'Or kwa jinsia ya kiume, mchezaji bora Karim Benzema, huku nafasi ya pili ikichukuliwa na Sadio Mane, ya tatu Kevin De Bruyne wa Manchester City, ya nne Robert Lewandowski, Mohamed Salah akachukua ya tano. Mlinda lango bora wa mwaka ni Thibaut Courtois kutoka timu ya Real Madrid. Mchezaji wa kike bora ni mchezaji kutoka timu ya Barcelona, Alexia Putellas. Ni taarifa ya michezo inayotukamilishia taarifa zetu. Hii ni ndani ya Kangwana Media na msomaji ni Charles Kangwana.